Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, karibu kutazama Ongea Nasi. Mtangazaji wako ni Umulkurusum Abdallah, nikiwa sambamba na mpiga picha wangu ni Asma Ramazan. Leo tuko maeneo. Wacha tuongee na kaka yetu hapa. Yeye atatuambia ni nani, lakini pia anajishughulisha na kitu gani. Kaka, habari yako? Safi tu. Kwa faida unakutazama, tunazungumza na nani labda? Unazungumza kwa Alifa Kibakari. Labda kwa upande wa hapa tulipo unajishughulisha na kitu gani? Watazamaji nao wanataka kujua shughuli zako. Mimi shughuli yangu kiukweli na deal na mambo ya simu, na pia nina duka la simu ambalo linapatikana hapa Michenzani na jingine ndiko Stone Town. Na kama ulivyotuambia una deal na mambo ya simu ikiwa upo hapa na pia na maeneo ya Stone Town. Kwa upande wa kokoe, ikiwa ni kijana umeamua kujiajiri mwenyewe kusubiri serikali ikuajiri. Labda tuende moja kwa moja utuelezee kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo. Tunavyojua kila kazi haikosi faida na hasara zake. Tuelekee kwenye changamoto, labda kuna changamoto gani? Of course kuna changamoto ziko nyingi tu. Yaani miongoni mwa changamoto ambazo zilizokuwepo hata hapo ofisini kwangu kuna changamoto, hata leo wafanya biashara zangu pia kuna changamoto, kwa sababu biashara yote unajua inakuwa ina misukosuko na pia inakuwa ina mitihani yake. Of course mtu anaweza akahitaji simu, unapomuuzia simu simu yote inakuwa ina warranty, lakini sasa unapompa warranty mwisho siku inaisha warranty, lakini still simu inaleta matatizo ndani ya wiki. Kwa mteja anakuwa haelewi, yeye anachoaminia kwamba simu ni mbovu, simu ni hivi. Na hata ofisini kwangu pia kuna watu ambao wanaweza akaja akajifanya kama wateja, pia tukaibiwa, kwa sababu tunadili pia na mambo ya kutengeneza simu, design yote yani iPhone, Samsung zote tunatengeneza. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo nyingi kiasi ambacho mpaka sometimes tunatamani hata kama ku give up. Lakini tunakuwa tu give up kwa sababu mwanamume siku zote muomba kutafuta. Na pia tunatafuta kwa ajili ya familia na mambo mengine. Lakini changamoto ziko nyingi sana. Naam, kama ulivyotuambia mmeshughulika na mambo mengi, tumekusikia umeongelea vitu vingi sana. Labda kwa upande wa hizi simu, nyinyi kuna kitengo ambacho kwanza ni maalumu ambacho mnakwenda mnajifunza, labda ama ni wenyewe tu na ujuzi wenu ambao ni kama ni muujiza kutoka kwa Mungu? Unajua sometimes kuna vitu viwili ama kwa kimoja. Kuna kipaji ambacho unaweza kuzaliwa nacho, unacho automatically, na kuna kipaji ambacho unasomea. Sasa mimi binafsi nimezaliwa na hicho kipaji. Lakini licha hivyo pia kuna sehemu ambapo tunajifunza ili kupata ujuzi zaidi, kwa sababu siku zote unapopata makaratasi ama unapopata vile vithibitisho vyako kama wewe kweli umemaliza sehemu fulani, umefanya kitu fulani, inakuwa ni vizuri zaidi kuliko hata kama kile kipaji umezaliwa nacho. Ya kitu kama hicho. Labda tuelekee kwa upande wa wafanyakazi wenzio, labda kuna mashirikiano gani ama kuna vitu gani ambavyo mnafanya nyinyi kama wenyewe mmeamua kujiweka kama ni vijana mjiajiri wenyewe? Kuna labda tujue kuna vitu gani ambavyo mmejiweka wenyewe, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina malengo. Labda nyinyi wenyewe ni kama vijana mna malengo gani labda kwa baadaye? Siku zote malengo ni kufika hatua nzuri ama kufika mbali, kwa sababu unajituma kwa ajili ya kutafuta. Na kama unatafuta upate kulisha familia, kwa wale mwenye familia, kulisha wazee na kujishughulikia mwenyewe binafsi. Na pia kwenye changamoto katika biashara, yani katika wafanyabiashara wenzangu, zinakuwepo ni kubwa sana, kwa sababu siku zote biashara yote kwanza lazima inakuwa na wasnitch. Yaani nikizungumzia snitch ni wale watu ambao unaweza kufanya nao biashara, lakini wao kwa wanakurudisha nyuma kimaendeleo. Hawataki wewe ufike hatua. Kwa hiyo wanaweza kukusagia kwamba mshikaji bwana simu zake ziko hivi, yule mshikaji bwana ana kasoro hii, yani kwamba yule mshikaji bwana hivi. Sasa mteja asipogundua kile kitu, kwa sababu hata wewe binafsi pengine sasa hivi si ni mwandishi wa habari, labda nitoe mfano ambao uko hai. Kwa hiyo unatangaza vizuri, maendeleo yako vizuri, lakini kuna mwandishi wa habari mwenzio hapendi ule uwepo wako. Hapendi leo kukuona labda mtu fulani mbona anafanikiwa kwa kila hatua. Kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo snitch upo, yani ubabiloni upo, lakini tunazidi kufight, tunazidi kupambana, kwa sababu siku zote mwenye kupambana hachoki na mwenye kutafuta achoki. Kwa hiyo ndio mambo kama hayo yanavyoenda. Tunataka turudi kidogo kwa upande wa hizi simu. Tumezoea sasa hivi ama tunajionea ni utapeli mwingi kuhusiana na simu. Unaweza mimi pengine nimekuja dukani kwako, nataka simu aina ya Samsung. Ni box ndio linanionyesha kwamba hii ni Samsung. Lakini mwisho wa siku pengine hapa nimetizama ndio, pengine nafika nyumbani kuna kwa ni pengine ni Techno labda ama ni simu ambayo ilikuwa sikuitegemea. Labda unaozungumziaje wafanyabiashara wa design hii kwa upande? Hicho kitu kinatokezea lakini asilimia kubwa hicho kitu kinatokezea kwa wale wafanyakazi, yani wafanyabiashara za simu ambao hawana sehemu maalum ya kufanya kazi. Kwa sababu naamini kama una duka maalum ambalo unafanyia kazi na unaikubali kazi yako na unajua hiyo ofisi yako, huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu lazima wewe huna pa kukimbilia, lakini leo hii mtu anaweza kanunua simu tofauti na yani haende kununua kwenye brandi fulani. Mfano kuna brand tofauti, kuna Huludi brand, kuna DJ matephone, pia kuna Nasco. Yani kuna brand tofauti yani ambazo unaweza kununua simu na ukahakikishwa kwamba hii ni simu ambayo unahitaji wewe. Kwa hiyo ukinunua simu kwa mkononi kwa mtu ambaye humjui, humuelewi, lazima anaweza akakwambia hii box ya iPhone lakini simu ukakuta Techno. Lakini kama mtu ana brand yake, ana duka lake special, hawezi kukufanya kitu kama hicho. Kwa sababu naamini mimi nikifanya hivi niko sehemu ambayo mimi napatikana. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanya hivyo, in short sometimes pia naona kwa naturudisha nyuma. Kwa sababu unajua yani mteja yote ambaye ananunua kitu na alafu akafanywa kitu cha tofauti, anakuwa anajenga imani potofu. Na anajenga imani potofu kwa mtu yoyote, kwa sababu naamini mimi nishayo kudhulumiwa sehemu fulani. Sijengine hapa nafu nikadhulumiwa, kwa ni kitu kama hicho. Kwa hiyo naona kwa naturudisha nyuma. Ila madam sheria zipo na hatua zipo, basi zitachukuliwa hatua. Jua swala hilo. Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, tumemsikia amezungumzia mengi kuhusiana na kazi zake, lakini pia amezungumzia wizi wa simu. Turudi tena kwako. Tunataka utuambie, ikiwa hii ni Ongea Nasi na TIFU TV tupo kijamii zaidi, ikiwa ni vijana wenzio lakini pia na viongozi mbalimbali wanakutizama wewe, unataka tuende kwa viongozi, labda utakuwa na maoni gani kwa viongozi ama na vijana wenzio, uwape neno, na hasa kwa wale ambao walokata tamaa na kukaa tu mitaani na wakajishughulisha na katika vitendo viovu? Kwanza napeleka salamu kwa viongozi. Unajua sisi kama vijana tumeamua kujituma, au sio? Of course kama tumeamua kujituma, sometimes hatuna mtaji mkubwa wa kuboresha biashara zetu ambazo tunajituma. Kwa hiyo tukipata angalau sehemu ambayo inaweza kutuhelp kwa njia moja ama nyingine, hata kama mkopo labda tunaweza kusema kitu kama hicho, ili tukaendelea kufanya biashara yetu ikazidi kuwa top, ikazidi kuwa juu zaidi, pia itapendeza. Na nikaenda kwa vijana wenzangu, bwana tujitume, tufanye kazi, kwa sababu ili uishi ufanye kazi. Kukaa maskani, kukaa sehemu ambayo haina mpangilio wote is not issue. Kwa sababu mwisho wa siku hata mtaani ukiwepo umekaa wewe tu, vijana wenzako wote hawapo, wako maskulini, wako mitaani, hata kiibua kuku utasingizwa hata kama hujaiba. Kwa hiyo kwa ushauri wa vijana wenzangu, tufanyeni kazi, tujitume, tupambane, tufighti, tusikate tamaa. Yoyote unayemuona anafanikiwa leo, ujue nyuma kashapitia vikwazo vingi. Huwezi kufanikiwa bila kupitia vikwazo. Kwa lazima utapitia vikwazo, utapitia matatizo, utapitia majanga. Kwa hiyo kwenye kupitia vikwazo ndio mwisho wa siku unapata hata imani ya dini pia ilishasema kwamba baada ya dhiki huja faraja. Kwa hiyo leo hii umepata dhiki, mwisho wa siku unapata faraja. Kwa hiyo tujitume, tuendelee kujituma, tusichoke. Mpenzi mtazamaji, umemsikia kijana mwenzio. Ikiwa kama wewe ni kijana, umemsikia amezungumza mengi tu, pia amekuasa kama wewe ni kijana, usikate tamaa, ujitume tu ili tuondokane na vitendo viovu. Labda wanataka kujua watazamaji kwa kumalizia, labda duka lako labda unaweza ukapatikana kwa anwani gani ama kwa process gani, ili naye mtazamaji kama anataka bidhaa zako anaweza akapita process gani ili kufikia maduka? Anwani niliwahi kuweka kabla, lakini kidogo kuna baadhi ya mambo hayajawa mazuri kivile. Lakini kwa muendelezo zaidi unaweza kunipata pia kwa namba za simu ambazo kama nilivyoziorodhesha hapo juu. Pia unaweza kunipata kwenye Instagram yangu, pia natumia Lee Kings ipo, au unaweza kutumia pia Insta nyingine ambayo ni Dangote TZ, pia zinapatikana hizo. Pia napatikana maeneo ya Michenzani block number 5 opposite na roundabout ya Kisonge. Kwa hiyo ukifika pale ukitaja tu mimi naenda kwa DJ, basi mtu wote anajua kupeleke wapi. Yeah. Basi mimi nikwambia asante sana, shukrani sana kwa muda wako. Okay, asante naye pia. Mpenzi mtazamaji TIFU TV, kama nilivyokuambia hii ni Ongea Nasi. Ukiwa na mimi mtangazaji wako Umekurusu Abdalla, nikiwa sambamba na mpiga picha wangu Asma Ramazan. Sina la ziada, nikwambia shukrani sana na kwa niaba yote kwaheri. Taarifa zinazogusa jamii, vipindi na makala kutoka TIFU TV, tafadhali pakua app yetu ya TIFU TV, Facebook TIFU TV Zanzibar, YouTube TIFU TV na Twitter TIFU TV Zanzibar. TIFU TV kijamii zaidi.